Mwalimu Dennis nilipozungumza naye akaniambia kwamba amefunza kwa miaka 10 sasa hajapata kazi ya serikali. Lakini amewaona vijana wengi wakitoka katika chuo kikuu wakipata kazi ili hali yeye hajawahi pata kazi ya serikali. Nimesikiza visa kama hivi kutoka kwa marafiki wangu ambao wameniambia kwamba wao waliweza kumaliza kutoka chuo kikuu miaka 10, miaka 15 sasa hawajapata kazi ya serikali. Na kuna wengine wanatoka ama wanafanikiwa wanapotoka tu kutoka chuo kikuu, baada ya miaka 2 wao wanapata kazi. Lakini nakwambia kwamba usije ukakata tamaa. Maana nimesikia na nimeona watu wengi tu ambao ni walimu ambao waliweza kufuzu kutoka chuo kikuu miaka mingi iliyopita, lakini baadaye wakapata kazi. Yaani ni bahati tu ya mtu. Ama pengine serikali ama katika ufisadi huenda ukapata watu wengine wakapata wakaingia. Lakini inapendeza sana wakati unapopanda pole pole. Inapendeza sana. Maana yale ambayo ni machungu unayopitia sasa ukishapata raha baadaye, basi uende ukayasahau yote na atakujifurahisha ndani yake. Lameck Haungo, himizo la siku kutoka Paluka TV.